tano zote sasa hivi kufungua ni zako wewe. Sasa yani inamaanisha ni kwamba issue zote zinazokuhusu wewe zinasoma sana. Sasa hivi kuna stories zinaendelea. Ndio hujatoa jibu sahihi ambalo tueleza hali halisi ipoje. Kwa hiyo na sisi vile vile hatuna budi kukuuliza mzee. Mara nyingine tena. Awesome. Unajua kuna kitu kimoja ambacho sikwenda nakizungumzaga. So situation ilokuwepo kuanza kuisema katika media ikiwa haikuwa tayari na pasua vizuri, kwa sababu mtu anaweza akakutafsiri vibaya, mwingine akakuona kama akakuona hauna kaba, mwingine akakuona kama unaongea sana. Mfano kama mimi kama Diamond, mimi sinaga zile vitu vya kusema nyumbani na mtu, hususani kama naona kabisa na maslahi katika kazi yangu, sinaga vitu hivyo kabisa. So na kama binadamu natakiwa hatakiwa kununiana au kuchukiana pasipo kuwa na sababu maalum. Kwa vitu vya kipuuzi tu mkanuniana. Hata vitu vipo katika maisha, watu wanagombana na wanapatana. Na wanapopatana inakuwa ni heri na kufunza watu vizuri zaidi. Unajua mimi sina matatizo na mtu. Na hivi vitu vingine kwangu mimi vinatokea ni kama maisha ya kawaida ambayo kila binadamu anapitia. Mtu acheze na hela yangu ambayo navungia jasho usiku kucha. Nazunguka, naangaika, sirali, mastudio. Afya yangu naipatia kwa tabu, napanda stejini, maana nifanya nini? Alafu mtu akicheza nayo, ndo kabisa natafuta kiama na mimi. Lakini vitu vingine, hivi vipo. Kama nishuona watu wengi sana nakuja, natoka, naondoka. Ilivyotokea ile issue hapa katikati, nilipoona vile, nikabaki sijui nafanya vipi. Najitahidi na namheshimu sana, kwa sababu mimi najua uchungu na tabu za muziki. Kwa muda mfupi nilikuwapo mimi, tabu nilizopata kwenye muziki nazijua, naziona ni kubwa sana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumheshimu. Mimi namuona ni kakaangu. Sio kitokea kitu alafu akikichukulia moyoni bila kuniambia, naona bro, mbona haiwezi kwenda hivyo, shelewa. Kama akatunga mimi nimuelewa sana. Alafu nikiona mtu kama akachukua kabisa kama itakuwa bro kama hivi. So kiukweli zile habari zimesikitisha sana. Na hata kama aichukulia, unajua nikwambie kitu kimoja, kumekuwa kuna swala la kwamba unajua msanii tu kwenye mziki usipokuwa na akili fulani hivi unaweza kugombana na kila mtu. Na mimi sio kwa kufikiria, tuna imani lazima kutakuwa kuna watu wananichonganisha sana sana sana, kwa sababu kuna kipindi katikati aliniblock Twitter, Instagram. Nikamwambia bro, kwa nini? Nikamwambia mna sikipati bro, hivi na hivi na hivi. Hivi bro, kwa sababu najua kuna watu wengine wanaanza kumpelekea maneno mabaya mabaya ya kutaka nichukie nini. Sio, lakini so iko hivyo. So pia awe maskini asikize na vitu ambavyo watu wanazungumza na nini. Unajua nishaishi kwenye mziki bro, nishachunganishwa na wengi sana. Yani mimi ningekuwa kama mwendazimu sasa hivi, ningekuwa na mangio, nishagombana na wengi sana. Lakini mimi kitokea kitu kile nimekiambia kitu hivi, nasikiza, nacheka, afu nampuuza. Na kufanya shughuli zangu zingine kabisa. Ngoja tusubirie tuone, labda kuna kitu kingine, mimi sijui, ushaelewa. Ya, lakini siwezi nikatoka eti nikaenda kumkashifu, kumtukana au kumzungumza vibaya. Kwanza nitakuwa sina adabu. Sasa siwezi nikamvunjia heshima, lakini itakuwa maneno ya watu wengine. Unajua mimi siwezi nikawa, mimi ni binadamu. Na binadamu lazima akosee. Siwezi nikafanya kazi nzuri kila siku. Lakini au siwezi nikapatia, lakini najitahidi nifanye kazi nzuri ambayo kila mtu utamridhisha. Ninapokosea katika kazi yangu au katika swala langu lolote, nisichukulie ile swala kwamba Diamond afai. Mimi ni binadamu, siwezi kupatia. So wakinielekeza itakuwa rahisi na itanisaidia mimi kufanya kitu kizuri ambacho mwisho wa siku kitalitafika heshima nyumbani kwetu.